Mabalia wangu mmoja ilichukua kofia yangu. Afu watu wakashangaa, eh bwana mbona Simba kaimani sana ile kofia? Kaona do? Simba nikatolea macho kofia tu. Unajua ni mara 10 mtu aombe kitu umpe. Yaani ukichiwe kitu changu maana una miboya, ni mifala. Si ndo maana yake wanangu? Mtu anapochukua kitu chako bila ridhaa yako maana yake anakuwa na miboya. Sasa ili kuonesha kwamba tunatembea na security iliyokuwa iko imara. Maki walizo wangu wengine walikuwa hawajafika. Kwa hiyo Onesimo na peke yake na mtu mwingine. Kamtuma mlizo wangu mmoja Onesimo, kumwambia Onesimo, hakikisha usirudi hotelini mpaka umepata kofia. Kushirikiana na jamaa mmoja hivi. Kaipata kofia ile karudi. Sasa sisi wote humu wana sisi wa marafiki, si ndio? Afu mimi mwaneno umenisupport tangia naanza hivi, si ndio? Kama kuna kitu umekiona na kitaka niombe ndakupa. Leta kofia ni wapi? Leta kofia. Yeye ndio anambia mimi nakupa. Zilete hapa. Shio wanangu snapback kibao hizo. Tarusha huku moja, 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 nitaanza upande upande. Hii hapa nenda huku. Hii hapa naleta hapa. Hii hapa nyingine naleta huku. Zawadi ziko nyingi sana, ana ndo stai kwa kupare tabu. Hii hapa nyingine arusha kipande hichi. Sikio upande naenda, si ndio? Ikali kweli mshikaji wangu. Hapo kwa wanangu kitaa hichi. Wenyewe sana. Ziko nyingi sana. Kuna wanangu kule nyuma hajapata kitaa hichi hapo hichi. Mambo hiyo hapo hajapata. Wanangu hapa pia wanamzunguka sana.